Bwana, kutokana na sakata ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa hawajaripoti ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, namzungumzia Lameck Kilawi ambaye tuliona usajili wake ukitangazwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka ndani ya klabu ya Coastal Union, lakini pia tunafahamu usajili wa Yusuf Kagoma kutoka ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, kwa sasa ikitwa Fountain Gate, ambavyo mpaka sasa bado mwafaka wake haujapatikana, lakini pia usajili wa Israel Mwenda licha kusajiliwa ama licha kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado hajajiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa ambayo tuko nayo kuhusiana na Israel Mwenda, bwana, unaweza kusema ni kama Simba wamekubali aishe baada ya taarifa kuzungumza kwamba Simba wamemalizana na Israel Mwenda. Na taarifa yenyewe kuhusiana na Patrick Israel Mwenda tumeona kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kusema taarifa ya klabu kuhusu mchezaji Israel Mwenda inapatikana kwenye Simba app. Sasa baada ya Simba kuposti taarifa hiyo, taarifa inazungumza kwamba Israel Mwenda amemalizana na Simba na sasa ni mchezaji huru. Mwenda amerudisha pesa zote alizopewa na Simba aliposaini mkataba mpya. Naambiwa timu ambayo anakwenda kuichezea sasa hivi Israel Mwenda baada ya kumalizana na Simba ni Singida Black Stars. Israel Mwenda sasa anasaka malisho mapya kwa chui wa Singida mara baada ya kumalizana rasmi na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba Simba imeagana na Israel Mwenda na hatokuwa sehemu ya klabu hiyo baada ya sakata hilo. Bwana, ikumbukwe Israel Mwenda alisaini mkataba mpya wa miaka miwili, lakini kabla ya kuanza kutumikia aliandika barua ya kuondoka kwa madai ya kuwa amepata timu sehemu nyingine. Sasa Simba kwa kujali na kuheshimu maslahi ya mchezaji ilimpa sharti la kurejesha fedha zote na tayari amerejesha. Simba inathamini mchango wa Israel katika miaka yote mitatu aliyodumu nasi. Uongozi wa klabu unamtakia kila laheri katika maisha yake mapya ya soka. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Israel Patrick Mwenda ambaye tuliona Simba akitangaza kuwa ni mchezaji wao baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini baada ya Simba kuelekea kule Misri kwa ajili ya preseason, Israel Mwenda kuambatana na timu. Kukatokea maneno mengi sana na sababu nyingi sana ambazo zilizungumzwa, lakini mwisho wa siku iko hivyo kwamba mchezaji amemalizana na klabu na sasa yuko huru. Na licha kutajwa kwamba huenda akatimkia ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa sasa zamani kitwa Ihefu, bwana, taarifa inasema pia Israel Mwenda ameripotiwa kusaini mkataba ndani ya klabu ya Aris Limassol FC ya nchini Cyprus ili kumkwepa Shomari Kapombe ambaye alitarajiwa kuasiongezewe mkataba Simba ili yeye ndio abaki. Hatukuwa na sababu ya kusajili eneo hilo kwani tayari alikuwa na Shomari Kapombe na Mwenda, lakini kuna shida imetokea ndio maana umefanyika usajili huo kijiri, ambapo pia tunaamini ataongeza nguvu, kilisema chanzo kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ukiachana pia na kuzungumzwa kwamba huenda amekamilisha usajili wa kujiunga ndani ya klabu ya Singida Black Stars, anatajwa pia huenda akajiunga na klabu ya Aris Limassol ya nchini Cyprus. Kwa tusubiri kuona. Tunafahamu kwamba tumesaliwa na siku mbili tu kuelekea tamati ya dirisha kubwa la usajili. Sasa ukiachana pia na taarifa ya Israel Mwenda, bwana, taarifa nyingine ni kuhusiana na Lameck Kilawi. Tunafahamu Simba pia walitangaza usajili wa Lameck Kilawi ndani ya klabu hiyo. Lakini baadaye tukaje tukasikia kwamba Lameck Kilawi ni mchezaji halali wa Coastal Union, na ni kutokana na Simba kuchelewa kulipa fedha kwa Lameck Kilawi. Tunafahamu kwamba Simba lilipa fedha kwa awamu ya kwanza, lakini wakachelewa kulipa fedha kwa awamu ya pili. Kwa hiyo Coastal Union wakaamua kuchukua maamuzi na kuamua kubaki naye. Sasa taarifa ni kwamba Lameck Kilawi alikwenda kwenye majaribio huko nchini Ubelgiji kwa ajili ya kufanya majaribio ndani ya klabu ya KA Gent kutoka huko nchini Ubelgiji. Sasa taarifa inazungumza kwamba bana Lameck Kilawi huko mambo yamekuwa magumu kwamba tayari majaribio yake ni kama yamegonga mwamba ndani ya klabu hiyo ya Gent kutoka huko nchini Ubelgiji. Sasa taarifa inazungumza kwamba Lawi alikuwa anaenda kujiunga moja kwa moja na KA Gent kutokana na timu hiyo kuwa na mpango wa kumuuza beki wao wakati, lakini biashara hiyo haijafanyika, hivyo hawaoni umuhimu wa kubaki naye Lawi kikosini.
Kwa sababu hakukuwa na makubaliano ya majaribio kati ya mchezaji wetu na timu hiyo, tumeona ni bora mchezaji huyo atafutiwe timu yoyote nchini Ubelgiji na sio masuala ya majaribio, ikishindikana atarejea nchini. Hiyo ni kauli ya Steven Dito, wakala wa Lamek Kilawi. Lakini kwa kunukuu kila ambacho Lamek Kilawi amekizungumza, bwana yeye anasema mimi kazi yangu ni kucheza. Kuhusiana na masuala ya kuuzwa au kutolewa kwa mkopo au kufanya majaribio, hilo ni viongozi ndio wanaelewa. Tangu nimetua huku nimekuwa nikifanya mazoezi na timu. Ukiniuliza ni masuala ya kufanya majaribio, siwezi na jibu sahihi. Viongozi wangu ndio wanatakiwa kutoa ufafanuzi. Bwana, hiyo ni kauli ya Lamek Kilawi baada ya taarifa kuzungumza kwamba majaribio ya Lamek Kilawi na klabu ya KA Gent imeshindikana na anatafutwa timu nyingine huko huko nchini Ubelgiji, lakini kishindikana huenda akarejea nchini. Sasa taarifa ni kwamba je, atarejea ndani ya klabu ya Coastal Union ama ataelekea kwa waajiri wake Simba Sports Club ambao wanatajwa kumsajili na walimtangaza kwenye usajili mpya. Lakini ukitazama kile kikosi ambacho kilitangazwa siku ya Simba Day, Lamek Kilawi hakuwemo. Kwa hiyo taarifa nyingine iko hivyo kuhusiana na Lamek Kilawi. Kuhusiana na Awesu bana, taarifa inazungumza kwamba bado KMC wameshikilia bomba na wao wanataka wekundu wa Msimbazi Simba walipe milioni 200 ili kuweza kumachia Lamek Kilawi kama ambavyo wao wanaidai klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo sakata liko hivyo. Patrick Easley Mwenda yeye amemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Lamek Kilawi bado, licha ya majaribio yake kushindwa huko nchini Ubelgiji, lakini bado taarifa za yeye kujiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama waajiri wake wapya bado hazipo na hazijawekwa wazi. Lakini pia kuhusiana na yeye kuelekea ndani ya klabu ya Coastal Union, tusubiri na kuona. Bado dirisha kubwa la usajili tumesalia tu na siku mbili kabla ya kufungwa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.